Pasta nilikuwa naomba, nilikuwa mzee wangu alikuwa tupina, tulikuwa tunaomba, alikuwa tunaomba asaidie watoto. Sasa alipata pesa na akaanza kusaidia watoto. Na kalisaidia school fees? Alisaidia mpaka school fees. Na shopping? Na shopping. Okay. Alafu ndoto, sema ndoto. Ndoto, kuna ndoto niliota. Kuna pesa niliona, pesa ni kama sema. Nilikuwa tafuta 1,000 nda? Nilikuwa natafuta 1,000. Yani hiyo 1,000 sioni. Naona tu pesa, naona hizi pesa zingine. Na hiyo ndoto ikaishia hapo. Kabla apate mshahara. Kabla apate mshahara. Hiyo ndoto inakuliota lini? Iliota juzi. Juzi? Juzi ilikuwa Saturday. Ilikuwa Saturday. Iliota Thursday. Thursday. Hiyo inamaanisha hii ingine ataenda kujitetea apewe. Atakuficha 1,000. Atakudanganya amepewa hivi. 1,000 asikwambie pale imeenda. Amen. Lakini hiyo ako tu nayo ameficha. Kini siko bae, si anataka nikuambia kuna vitu anataka kufanya.